Mke wangu, mi natoka kidogo naenda sokoni. Yaani sasa hivi, uanzie sasa hivi mpenzi wangu, mzee ngulumali mimi. Nitakupa mapenzi ya kitanga. Unajua kule Tanga, wanaume wote ndio waenda sokoni, wake zao wabeke nyumbani tu. Wajipala kucha, wajisafisha nywele, wapaka rangi za kucha, wapika mapochopocho. Nitakupenda mke wangu, sio kama ule Hashimu mbwa gulubeli yule, kungulu wa Zanzibar mweusi. Uwe mzee wewe, umezeeka lakini una vitu hadimu. Yaani sije kuvipata takriban miaka 6 nilipokuwa na ule mpumbavu mbwa Hashimu. He, kweli hapa nitanenepa jamani. Hili shavu langu dodo litaongezeka litakuwa mara mbili yake. Mambo dadi. Yaani hapa huduma zote utapata. Mimi ndo chikuma penzi, chikuma lavi davi, ukipenda niti hivyo. Sawa kipenzi, mtoto mzuri. Sasa, bila kupoteza muda, twende chumbani tu kanipe vitu vyangu mi. Ehe, kijana, bila kupoteza muda na shughuli nyingi za kufanya, niambie, umefuata nini hapa? Bi mkubwa, mimi nimefuata mke. Mke? Mbona mimi basi na binti yoyote? Na sikuwahi kuozesha wewe kijana. Mke gani unamsimia wewe? Bi mkubwa, kama ulivyosema una shughuli nyingi za kufanya. Sasa nisikupotezee wakati wako. Bora nikuweke wazi mapema tu ili nisiendelee kuzunguka zunguka. Bi mkubwa, mwanamke mwenyewe ni wewe hapo. Yaani mimi nataka nikuoe wewe hapo bi mkubwa. Unioe mimi? Ndio. Na najua umeshtuka sana kuhusu hili. Lakini bi mkubwa, nikuweke wazi tu. Mimi nina mapenzi makubwa sana na wewe. Ndio maana nimekuja mwenyewe. Mimi sio chizi. Na ukizingatia ndoa ni jambo la heri. Sasa nitakuachia namba zangu za simu. Na ukae chini ufikirie kiundani zaidi. Ili ukipata majibu sahihi unipigie na uniambie. Oya mwanangu, sasa hapa inabidi tuwe serious. Ndio hapo tunakaribia kufika katika nyumba ya mzee Ngurumali. Na mzee Ngurumali tupishana naye kule. Sio naelekea yake mwenyewe. Yaani tunabidi tuwe serious kule kweli. Tumepewa dau kubwa sana. Milioni. Sito ujue sio ndogo. Hatujua kupata simu yoyote katika kazi zetu zilizofanya. Sasa leo tukikamilisha hili tunapiga milioni 6 ndugu yangu. Sasa hapa huyu mwanamke atuletee uchizi. Tunampia mabiti, akataa tunambaka kweli. Yaani tutambaka mpaka akubali kumwacha mzee Ngurumali. Usijali mwanangu, yeye mimi mwenyewe hapa. Sina hata shilingi 10 mfukoni. Na kuzingatia demu wangu anataka kuniacha kisa sina hela. Nikipata hizi, nitamrejesha yule binti yani. Ah, jamani nyie, huyu mzee ana mapenzi sije kuona. Ana mapenzi sije kuona. Yaani Hashimu hata siku moja mbwa yule hajawahi kunipa mapenzi kama haya. Ah, jamani we. Tabu mimi nitanenepa mwaka huu. Nitanenepa. Yaani nikienda kumwadisha mama yangu atafurahi kweli yani kwamba nimemwacha Hashimu, nimeolewa na mwanamume anayenipenda. Oya. Kaka yupo pande ule pale sasa. Balide mwanangu, skangaka, yani hapa tutapiga kazi mpaka huyo mwanamke aelewe. Vipi? Mbona umeingia chumbani kwangu? Nyumbani kwangu bila hata hodi. Yaani kisa tunajuana na tulifanya kazi pamoja, ndio umeingia kwangu bila hodi? Ni vipi nimetumwa nini?
Oya sister, sisi, labda nikwambie tu kwanza mapema. Sisi hatunaga mtu tunayemjua. Sisi tunamjua mtu kipindi cha hela tu, lakini tukimaliza kazi yake, hatumjui na hatujui kumuona. Kwa hiyo wewe, unabidi utuchukulie kama hujui kutuona. Tumekuja kazi mpya leo. Sasa tunakwambia, uchague moja kati ya mawili. Tukubake au mwache mzee Ngulumali. Na hatuna muda kupoteza sisi hapa. Nimetumwa, na najua aliyetumwa ni nani. Aliyetumwa ni Hashimu tu. Aliyetumwa ni Hashimu. Sasa simuachi mzee Ngulumali, simuachi. Aha, kumbe dada ni kiburi. Sasa tunakuuliza mara ya mwisho dada yetu. Tunakuuliza mara ya mwisho. Tukubake au mwache mzee Ngulumali? Chagua moja haraka. Nataka nichague mmoja, si ndio? Sasa mimi nachagua nibakeni. Hi, wewe mwanangu, udada ni kiburi. Sasa tuanze kazi, tumbake yani mpaka ifikie pointi anasema mwenyewe na mwache mzee Ngulumali. Tuanze kazi mwanangu. Wewe mzee. Eti nakuita mzee. Ah, nisamehe jamani. Handsome boy wangu. Kabla yote kwanza, mzee kwa mimi ninachopenda, mtu anibusubusu mwili wangu wote yani. Kuanzia mdomoni, utosini, kwenye matiti, mpaka kwenye nyayo zangu. Tunafurahi. Hata kama umetoa hela yako wewe. Ah, usijali mrembo. Yaani leo nitakulamba mpaka unyayo. Hata usiwe na wasiwasi. Ah, jamani, yani wangepatikana wanaume kama wewe, waelewa kama wewe, maisha yangekuwa mepesi kweli yani. Kwa nini unasema hivyo binti? Ah, hamna insomo wangu, nimesema tu, hata usijali kuhusu maneno yangu, haya ndio mwanzo kazi yako. Fei mpenzi wangu, yani hapa ndo unadhihirisha kweli unanipenda. Yani siamini kwa kweli mpaka umenipa ramani. Lakini nakusii tu, rudi nyumbani mapema, mama yako asije kukutandika viboko bure. Chris mpenzi wangu, yani hata usijali, nitakufanyia chochote unachokitaka. Yule mama anavyonitesa mimi nyumbani, yani sitamani hata kukaa pale. Tukishiba hizo hela, tukatafute nyumba zetu huko mbali kabisa tuishi. Yani nitapenda sana, nitafurahi sana kuishi na yeye mpenzi wangu. Haya, moja mimi niende tu kama anavyosema yule mama. He, anajua mwenye akili zake. Nyewe karagosi. Simsheni baka tayari. Mmesheni baka, mshati mizalengo lenu na Ngulumali simuachi. Si ndio mlikuwa mnachotaka hicho? Sasa nendeni, nendeni. Sawa ndio, sawa. Lakini nina swali nataka nikuulize. Hivi mwanamke, kwa nini ulikuwa mbishi sana? Kwa nini usimwache mzee Ngulumali? Yaani mpaka tumekubaka jamani, tumepoteza nguvu zetu za bure. Yaani mpaka nimechoka kweli kweli hapa mimi. Yaani nashangaa kweli kweli. Kwa nini umekubali kubakwa? Na siku mwache mzee Ngulumali. Tuambie mwanamke, kwa nini umekubali kubakwa? Oh, ni kweli mshikaji wangu. Yaani mwenyewe amenishangaza kweli. Yaani hii ni mpya katika kazi yetu. Mpya kabisa. Sije kuna watu kama hawa. Yaani mtu anakubali kubakwa. Kisa kitu fulani. Hebu tuambie kwanza kabla tujiendelee na kazi yetu wewe. Tuambie kwa nini umekubali tukubake? Kwa nini umekubali kubakwa na siku mwache mzee Ngulumali? Tumekubaka ndio, lakini tuambie kwa nini umekubali tukubake? Sonyi vikaragosi. Hii nimekubali mnibake kwa sababu hamjui. Msijui ni sikuagiza. Mimi nina HIV, nina ukimwi. Ndio maana nimekubali mnibake. Haya, endeleeni kunibaka sasa. Endeleeni. Na mzee Ngulumali simuachi. Endeleeni kunibaka sasa.
Asalale. Ah, jamani, mimi jamani, taarifa ngumu sana katika kichwa changu hii, taarifa ngumu sana jamani. Palapanda likilia, palapanda. Palapanda likilia, palapanda. Kalale pema peponi kamanda, kalale pema peponi kamanda. Yani kaburi lile pale nalichukulia jamani, kaburi lile pale jamani. Yani huyu mwanamke ndo maana alikuwa anajiamini jamani, alikuwa anajiamini jamani. Palapanda likilia, palapanda. Palapanda likilia, palapanda. Oya kaka, sio palapanda tu mwanangu. Yani Israeli yupo karibu yetu mwanangu, Israeli. Oh, my God.